Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni utengezaji wa kutengeza keki ya apple tamu na laini sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, utahitaji mayai mawili makubwa, na ikiwa ni madogo utahitaji mayai matatu. Sukari ya kusaga gramu 150 ambao ni sawa na kikombe kimoja. Vijiko viwili vya maziwa. Arki ya vanila kijiko kimoja cha chakula. Unga wa self-rising flour ni unga ambao uko tayari na baking powder. Utahitaji robo tatu ya kikombe ambao ni sawa na gramu 110. Utahitaji bata nusu kikombe ambao nimeyayusha ambao ni sawa na gramu 110. Chumvi kidogo sana, na mwishowe utahitaji apple. Nitatumia apple 4 ambao nimekata vipande vidogo vidogo, na ikiwa ni apple ndogo ndogo utahitaji apple 5. Katika bakuli lako la kiasi utaanza na kuweka mayai yako mawili makubwa. Utayachanganya mpaka yachanganyike vizuri. Fuatilia na kikombe kimoja cha sukari ya kusaga ambao ni sawa na gramu 150, na utachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Mayai yako na sukari yakishachanganyika vizuri kama hivi, utaweka vijiko viwili vya maziwa ya kawaida na utachanganya, na kisha utaweka arki ya vanila kijiko kimoja cha chakula na utaendelea kuchanganya mpaka ichanganyike vizuri. Alafu tutaweka unga wetu wa self-rising flour. Kama nilivyosema ni unga ambao uko tayari na baking powder, lakini ikiwa utatumia unga wa kawaida utaweka kijiko kimoja cha baking powder, na utaweka unga wako kwa kutumia kichungio. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka ichanganyike vizuri. Mchanganyiko wako ukishachanganyika vizuri na kuwa mwepesi kama hivi, utaweka bata kikombe nusu ambao ni sawa na gramu 110. Bata hii nimeyayusha, na utaongeza na chumvi kidogo sana na utaendelea kuchanganya. Na mwisho kabisa tutaweka maapple yetu. Nimetumia maapple 4 makubwa, na ikiwa utatumia maapple madogo utaweka maapple 5, na utachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na kabla ya kuweka mchanganyiko wako wa apple, hakikisha umepaka mafuta ama bata katika chombo chako cha kuokea, na kisha utaweka mchanganyiko wako katika baking pan yako. Na kisha tutapiga mchanganyiko wetu kwa chini ili mchanganyiko wetu uwe sawa na kutoa vibofu ambavyo viko ndani, na kisha tutaoka katika oven ama unaweza kuoka katika makaa kwa moto mdogo mdogo. Nitaoka kwa oven kwa moto wa 180 kwa dakika 50 mpaka jisaji moja. Na baada ya dakika 50 ama jisaji moja, keki yetu ya apple iko tayari kama unavyoona katika video. Utawacha keki yako ipoe kabla ya kuitoa katika pan. Na keki yetu ya apple imeshapoa na nimeiweka katika sahani. Nitanyunyiza sukari ya kusaga ili kuipamba keki yangu. Na keki yetu ya apple iko tayari kama unavyoona katika video. Ni laini na ni tamu sana ajabu. Nitakata kipande nusu na nitakula na vanilla ya ice cream, na enjoy keki yako ya apple. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda.
Ikiwa mnataka kuona recipe zingine za keki, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.